mbinguni ili kuabudu. Neno linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilichonacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao akienda. Akilukaluka na kumsifu Mungu. Ni Matendo 5 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Udhaifu ulimwacha kwa kulitaja jina la Yesu kwa imani. Petro alipoulizwa kwamba udhaifu uliondoka kwa nguvu gani, akajibu. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Pia Petro alisema, na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Imani katika jina la Yesu ndio inayoondoa udhaifu. Udhaifu ni ugonjwa, uwele, uchovu, unyonge wa aina zote, hali ya kuvunjika moyo upesi au kukata tamaa, kuwa hafifu, mnyonge, punguani, kukosa nguvu au hali ya kutokufaa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio katika maeneo unaweza kaangalia tu katika haya mimi naangukia sehemu gani. Amina. Kama nilivyosema kwamba udhaifu ni ile hali zaidi ya ugonjwa, ni uchovu, unyonge wa aina zote, kuvunjika moyo upesi, kukata tamaa, kuwa hafifu, mnyonge, kukosa nguvu au hali ya kutokufaa neno. Yote kwa ujumla wake tunasema ni udhaifu. Katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 10 hadi wa 12, Yesu alimponya mtu mwenye udhaifu. Neno linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Udhaifu unaondolewa kwa jina la Yesu, hasa tunapoamuru kuondoka kwa imani iliyo katika jina la Yesu. Sisi tulio na nguvu tumeagizwa kuchukua mizigo ya wale walio dhaifu. Tena neno linasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Tunapowaombea na kuwasaidia, tunasaidiana nao kubeba udhaifu wao. Mungu anatuwazia mema, anapenda kuona watu wake wanafanya maendeleo na kuwa na maisha bora. Ndio maana Mungu alizungumza na wana wa Israeli walipokuwa wamehamishwa kutoka Uyahudi na ufalme wa Babeli na kupelekwa utumwani huko Babeli, wakiwa wamekata tamaa na wanaishi maisha ya ukimbizi kwenye mahema. Mungu kwa neno la nabii Yeremia akawaambia, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaozi waume binti zenu, wazae wana na binti mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkaombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huu nanyi mtapata amani. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Mungu anataka tufanikiwe, lakini roho ya udhaifu inatukatisha tamaa, na hivyo kutufanya tusione wema wa Mungu. Mungu anataka tuwe na makazi mazuri, tuwe na vyanzo vya mapato na tuwe na familia ili tuishi maisha amani na kutafuta yeye. Roho ya udhaifu ni lazima ituachie ili tupige hatua sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Roho ya udhaifu ni adui wa kazi zetu zote, inaleta na kusababisha uvivu wa maombi, kusoma neno la Mungu, kuhubiri injili na hata kufanya kazi za mikono zinazotuletea faida na kazi za kujiendeleza tamaa. Ndio maana neno linasema hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawezi, ili timie lile neno lililonena nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Wakati unasimama, asema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu yote. Mwenyewe aliutoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu yote. Katika jina la Yesu, ninakataa udhaifu wa kila aina katika maisha yangu. Uvivu wa maombi, wa kusoma neno la Mungu, ninaukataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Baba, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa mamlaka ya jina lake, ninaamuru sasa roho ya udhaifu, magonjwa na maradhi itoke sasa katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru sasa kila roho ya udhaifu kwenye maisha yangu itoke sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, magonjwa na maradhi ya kila aina katika maisha yangu itoke sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ewe roho ya uvivu na udhaifu wa kila aina kwenye mwili wangu, toka sasa katika jina la Yesu. Toka sasa kwenye nyumba yangu na katika familia yangu, toka sasa katika jina la Yesu. Ile roho ya udhaifu inayenitia unyonge katika mwili wangu na familia yangu itoke sasa katika jina la Yesu. Ninaiamuru kwa jina la Yesu, itoke sasa. Toka sasa, toka sasa, toka ndani yangu, toka ndani ya familia yangu, toka ndani ya mwili wangu. Kuanzia sasa huna nafasi tena katika jina la Yesu. Endelea kukataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya udhaifu katika mwili wangu ninaikataa katika jina la Yesu. Ninakataa kila namna ya udhaifu katika viungo vyangu, katika mwili wangu, kila magonjwa, kila aina, ninayakataa sasa katika jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani ya kanisa, toka ndani ya watoto wa Mungu, toka katikati yetu, toka katikati ya kanisa, toka katika jina la Yesu. Huna mamlaka ya kusimama tena, huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninaamuru kila roho ya udhaifu katikati ya maisha yangu, katikati ya wana wa Mungu, katikati ya watumishi wa Mungu, katikati ya kanisa, ondoka sasa katikati yetu, ondoka katikati ya kanisa, chomoka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya udhaifu
mrefu. Ninakuamuru kuachia wana wa Mungu kuanzia sasa, huna nafasi katika jina la Yesu. Kila udhaifu ulioshika mwili ya watoto wa Mungu, kila udhaifu iliyoshika mwili yetu kwa namna yote ile, hamna mamlaka tena kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa udhaifu wa kila aina, ninaukataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu ninaikataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Chomoka katikati yetu, waachie wana wa Mungu, tuachie kazi zetu, achia katika jina la Yesu. Kila udhaifu wa maombi, achia kwa jina la Yesu. Kila roho ya uvivu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ori karabo shantarama kuriende rebo sika rianda rama sakarabo shantarama rikarabo shantaraba kuriende rebo sika rianda raba kuriende raba sika rabo shantarama rianda raba kuriende raba sika rabo shantarama rianda rama sakarabo shantaraba kuriende rebo rianda raba sakarabo shantarama saka. Kila udhaifu utakaa katikati yetu, kila magonjwa atakaa katikati yetu, kila roho ya maumivu itakaa katikati yetu, kila roho ya uvivu itakaa katikati yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa na udhaifu wa kila aina tunawaamuru kuachia wana wa Mungu kuanzia sasa, hamna nafasi wala hamna sehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na jina lipitalo majina yote, tunakukemea wewe roho ya udhaifu, chomoka katikati yetu. Achia wana wa Mungu sasa, achia kanisa la Mungu, achia katikati yetu. Huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikarabo shanta rabasaka. Sema e Baba, e Baba, katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya udhaifu na magonjwa na maradhi itoke ndani yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho ya kansa, roho ya kisukari, roho ya kiharusi, roho ya ukimwi, kifafa, ukoma na magonjwa mengine sugu, tunayaamuru sasa, tunayaamuru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka katikati yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Tutasema kwa pamoja, nitatamka ile roho ya kansa, wewe utasema toka katikati yetu. Amina. Amina. Nitataja magonjwa, kila nitakalolitaja wewe sema toka katika jina la Yesu. Amina. Ewe roho ya kansa, kisukari, kiharusi, roho ya ukimwi, roho ya kifafa, roho ya ukoma, roho ya malaria, roho ya TB, roho ya typhoid na magonjwa yote sugu, toka katikati yetu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Haleluya. Tunayaamuru sasa, tunayaamuru sasa kuondoka sasa katika mwili wangu, katika jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa kwa jina lake ndani ya mwili wangu, anza kuchomoka, anza kutoweka, anza kuchomoka, chomoka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea katika jina la Yesu. Kila aina ugonjwa, ugonjwa wa kisukari katikati yetu, toweka sasa kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa kifaa na kuchanganyikiwa, toka katikati yetu, toka katikati ya kanisa, toka katikati ya wana wa Mungu. Huna mamlaka tena, kuanzia sasa tunakuamuru chomoke, chomoka katikati yetu, ondoka katikati ya wana wa Mungu. Huna sehemu wala huna nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa Yesu aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu yote. Shetani, huna mamlaka. Toa vilago vyako, toa udhaifu wako, toa ugonjwa wako, toa uchafu wako, toa katikati yetu, toa katikati ya kanisa, toa katikati ya wana wa Mungu. Huna sehemu wala
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kila ugonjwa kwa jina lako, tunakuabudu sasa kuchomoka, tunakutupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, ewe ugonjwa kuchanganyikiwa, ondoka sasa, ondoka, ondoka, ondoka katikati yetu, wewe ugonjwa kifafa, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, ugonjwa wa pressure, chomoka sasa, pressure kupanda, pressure kushuka, chomoka, chomoka, chomoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, huna sehemu kwenye mwili wangu, huna sehemu kwenye viungo vyetu, huna sehemu kwenye mwili huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutisha chini ya msalaba wa Yesu, na wala utainuka tena mpaka siku ya hukumu. Kila aina udhaifu na kila aina ugonjwa hautakaa katikati yetu, hautakaa katikati ya kanisa, hautakaa katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa presha ya kupanda, tunakataa presha ya kushuka, tunakataa magonjwa sukari, tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikarabo shantarama sakarabo shantaraba kurienderebo riandarama sikarabo shantarama sika. Baba, tunaweka mpaka wa daima kati yetu na magonjwa hayatagusa kanisa la Kanani kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Kila anayeingia kanisani aingie akiwa ameponywa, aingie akiwa na afya njema, magonjwa akatoweke, magonjwa akaribiwe, magonjwa akateketezwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu katikati ya maisha yangu haina nafasi tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Oriandaraba kuriendelebo sikarabo shantarama riandarama sakarabo shantaraba kuriendaraba riandaraba sekerebo shantaraba kuriendelebo rikarabo shantarama sika riandarabo sakarabo shantarama riandarama kuriendelebo sika riandarabo sakarabo shantarama riandarabo sakarabo shantarabo rikarabo shantaraba sika. Kila magonjwa ya kutumwa yanaleta udhaifu kwa wana wa Mungu hayana nafasi wala hayana sehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikarabo santarama kuriendelebo riandaraba sikarabo shantarama saka. Tunatangaza uzima sasa, tunatangaza afya sasa, tunatangaza ushindi sasa, tunatangaza uponyaji sasa, katika jina la Yesu. Uponyaji kwenye mwili wangu, uponyaji kwenye mwili wa kanisa, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikarabo shantarabo sekerebo shantarama sika. Endelea kutangaza uzima, endelea kutangaza uzima. Tunatangaza uzima sasa, tunatangaza uzima katikati ya kanisa. Magonjwa kawe mbali nasi sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila aina ugonjwa na kila ratiba ambayo shetani ameiweka magonjwa katikati yetu haitakuwa na nafasi wala haitakuwa na sehemu wala haitakuwa na nguvu tena, kuanzia sasa tunatangaza afya, tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Oriandaraba kuriendelebo sika riandarama sakarabo shantarama sakarabo riandarama sakarabo shantarabo sika rikarabo shantaramo saka riandaraba sakarabo shantaramo kuriendelebo riandaraba sikarabo shantaraba sika. Baba, asante, kanisa lako sasa linatembea katika uzima, katika jina la Yesu. Baba, magonjwa hayatataja katikati yetu, magonjwa ya kisukari hayatataja katikati yetu, magonjwa ya ghafla hayatataja katikati yetu, magonjwa sugu hayatataja katikati yetu, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rikarabo shantaramasika.
Baba asante kwa sababu uzima na afya njema unatembea sasa. Afya njema inatembea sasa. Afya njema inatembea sasa. Baba tunapokea afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunapokea uponyaji, tunapokea uzima sasa, tunapokea afya njema sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Boshanta rabasi karabo shanta ramaseke. Hallelujah, tunaendelea. Hallelujah. Tunaendelea tena kukataa zile roho za magonjwa, amina, yatoke katikati yetu. Ewe roho ya kansa, toka katikati yetu. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ewe roho ya kisukari na kiharusi, toka katikati yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ewe pepo la ukimwi, tunakuamuru sasa, toka katikati ya kanisa, toka katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ewe roho ya kifafa, roho ya ukoma na magonjwa mengine sugu, tunaamuru sasa yakaachie kanisa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunaweka mpaka wa daima kuanzia sasa. Ninaweka mpaka wa daima wa damu ya Yesu. Weka mpaka wa daima wa damu ya Yesu kwa imani. Amina. Weka huo mpaka kwa imani. Naweka mpaka wa daima wa damu ya Yesu kati ya magonjwa haya na mwili wangu. Magonjwa haya hayatavuka mpaka nilioweka wa damu ya Yesu. Wa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninajitenga na aina zote za magonjwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu. Kila roho ya udhaifu nimeweka mpaka wa daima wa damu ya Yesu. Hayatanigusa tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kama unaamini piga makofi mengi sana. Haleluya, asante Yesu. Haleluya. Hiyo imekuwa kwa jina la Yesu. Tunatembea kwa imani. Amina. Tunatembea kwa imani. Amini ya kwamba ule mpaka wa daima wa damu ya Yesu umewekwa kati yako na nini? Na magonjwa na roho ya udhaifu. Utakaposikia kwenye kiungo chako kuna umauma, mkumbushe Mungu katika ile agano, nimeweka mpaka wa daima wa damu ya Yesu. Amina. Amina. Ninaamuru kuondoka sasa katika mwili wangu. Yesu Kristo alikusha chukua udhaifu wangu katika mwili wangu na kuniweka huru. Kuanzia sasa niko huru mbali na magonjwa ya kila aina. Niko huru mbali na udhaifu wa kila aina. Wa kila aina. Kila udhaifu hauna nguvu kwangu tena. Kila udhaifu hauna nguvu kwangu tena. Uhame tangu leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tangu leo, tangu leo ninawaamuru kuondoka kwangu katika jina la Yesu. Na mtarejea tena na kunisumbua kwenye mwili wangu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ondoka katika kazi yangu. Ondoka kwa mume wangu. Ondoka kwa ndugu zangu. Ondoka katika mawazo yangu na katika shughuli zangu zote. Tangu leo mkono wa Bwana juu yako ili kukuangamiza. Uangamie sasa. Uangamie sasa kila ugonjwa, kila udhaifu, uangamie sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tangu leo ninakufunga na minyororo ya mbinguni
na kukutia kwenye shimo lisilokuwa na mwisho hadi siku ya hukumu atakaporudi Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia leo, ewe roho ya udhaifu na magonjwa kila aina, nimekufunga kwa minyororo ya mbinguni. Kuanzia sasa nimekutupa kwenye shimo lisilokuwa na mwisho mpaka siku ya hukumu katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Hiyo imekuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Kwa maana tazama, nitaitikisa mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia. Nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Imba ufurahi, e binti Sayuni. Haleluya. Hapo naingiza jina lako. Amina. Imba ufurahi, e binti Efrasia, maana tazama nitakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Na mataifa mengi watajiunga na Bwana katika siku ile, nao watakuwa watu wangu, nami nitakaa kati yako. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwako. Na Bwana atautoa Yuda uwe sehemu yake katika nchi takatifu, naye atachagua Yerusalemu tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye anayetugusa anagusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Amina. Na kama tumeweka mpaka wa daima na udhaifu na magonjwa, atakapotugusa maana yake kwamba yameshagusa mboni ya jicho la nani? Jicho la Mungu. Hayataachwa salama. Amina. Tumeyatangazia hayatabaki salama. Haleluya. Udhaifu hautabaki salama kwa sababu yule anayetugusa amegusa mboni ya jicho la Mungu na hatabaki salama. Amina. Naomba tuendelee. Baba. Mungu wa mbingu na nchi. Baba Bwana wetu na Mwokozi wetu. Yesu Kristo. Njoo sasa. Njoo sasa katikati yetu. Na ukae sasa katikati yetu katika nyumba yako takatifu iliyoitwa kwa jina lako. Baba. Mungu wa mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa kuniponya na kuyahamisha magonjwa hayo yote na kuyaweka katika mwili wa Yesu mwanawe aliyechukua na kuniweka huru. Baba. Mungu wa mbingu na nchi. Leo hii ninakushukuru kwa kuniponya na kuyahamisha magonjwa yangu yote na udhaifu wangu wa kila aina, na kuweka katika mwili wa mwanao Yesu Kristo aliyeyachukua na kuniweka huru. Kuanzia sasa ninaupokea uzima wako na amani yako ndani yangu. Ninapokea afya ya Yesu Kristo tangu sasa katika mwili wangu. Damu ya Yesu imenifunika na kunilinda kinyume na roho ya udhaifu. Damu ya Yesu inapita katika moyo wangu, mishipa yangu, nyama yangu, misuli na mifupa yangu. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, mifupa yangu ya fahamu na ubongo wangu unafunikwa na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hapa ni tendo la imani la kukiri kile ambacho Mungu tayari ameshafanya. Amina. Tunakiri kile ambacho Mungu tayari ameshafanya. Na kama tunakiri, maana yake kwamba tunaamini. Amina. Na imani pasipo matendo imefadini, imekufa. Kwa hiyo maana yake kwamba tunapokiri, tunaamini tumepokea, tunaamini tuna uzima, tunaamini tuna afya njema. Tunatembea katika huo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokea uzima na amani
yako ndani yangu. Ninapokea afya ya Yesu Kristo tangu sasa katika mwili wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu imenifunika na kunilinda kinyume na roho ya udhaifu. Damu ya Yesu inapita sasa katika moyo wangu, katika mishipa, katika nyama, katika misuli na mifupa yangu yote. Damu ya Yesu inapita sasa na kuondoa udhaifu wote, sumu zote, magonjwa yote ndani ya mwili wangu. Mifupa yangu, mishipa yangu ya fahamu na ubongo wangu umefunikwa na damu ya Yesu. Ebu tukiri, amina. Ingia mbele za Mungu, kiri ili ambalo tayari Mungu ameshafanya kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninapokea uzima tele katika maisha yangu. Kuanzia sasa ninakiri ya kwamba ninayo afya njema. Kuanzia sasa ninakiri ya kwamba udhaifu hauna nafasi tena kwangu. Baba, ninakiri uzima na afya njema katikati ya familia yangu. Ninakiri uzima na afya njema katikati ya kanisa. Ninakiri uponyaji katikati ya nyumba hii. Ninakiri uponyaji katikati ya watumishi wa Mungu. Ninakiri uponyaji katikati ya watoto wangu. Ninakiri uponyaji katikati ya mwili wangu. Damu ya Yesu inatiririka sasa. Damu ya Yesu inatembea sasa. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye ya miguu, ninayo afya njema, ninao uzima tele, ninatembea katika afya, ninatembea katika uzima, ninatembea katika ushindi. Damu ya Yesu inatiririka sasa, damu ya Yesu ina uzima sasa. Ninakiri damu ya Yesu ya kwamba imefunika mwili wangu, imefunika afya yangu, imefunika viungo vyangu. Roho ya udhaifu haimo tena, magonjwa yapo tena, udhaifu wa kila aina upo tena. Ninatembea katika afya njema, ninatembea katika ushindi, ninatembea katika uzima, ninatembea katika afya njema. Ninakiri afya njema, ninakiri uzima tele, ninakiri uzima tele. Ninatangaza ya kwamba ninayo afya njema, ninao uzima tele. Kanisa lina afya njema, kanisa lina uzima tele. Tunatembea katika afya njema, tunatembea katika uzima tele, tunatembea katika ushindi. Damu ya Yesu imetuweka huru. Kuanzia sasa tunao ushindi katika jina la Yesu, tunao uzima katika jina la Yesu, tunayo afya katika jina la Yesu. Tunatembea katika afya, tunatembea katika uzima, tunatembea katika ushindi. Damu ya Yesu imetuweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninatangaza uzima sasa, ninatangaza uzima kwa kanisa, ninatangaza uzima kwa mtu mmoja mmoja, ninatangaza uzima katikati yetu, ninatangaza uzima kwenye familia yangu, ninatangaza uzima kwenye watumishi wa Mungu, ninatangaza uzima sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ori karabo shantaramo sakarabo rianda rama sakarabo shantaraba kurererebo rianda raba sakarabo shantarama saka. Kila udhaifu wa kila aina upo tena, kila ugonjwa kwa jina lake upo tena. Mwili wangu uko salama, mwili wangu ni salama, mwili wangu ni mzima, mifupa yangu ni mizima, mishipa yangu ya fahamu ni mizima. Damu inatiririka kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye ya miguu. Ninakiri ushindi sasa, ninakiri uzima sasa, ninakiri afya njema sasa. Ninatembea katika uzima, ninatembea katika ushindi, ninatembea katika uzima, ninatembea katika afya njema. Udhaifu wa kila aina haupo tena kwangu, haupo tena katikati yetu, haupo tena katikati ya kanisa. Tunatembea katika uzima, tunatembea katika afya njema, tunatembea katika ushindi katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza afya. Baba, tunatangaza uzima ya kwamba tu wazima sasa. Udhaifu wa kila aina umeondoka, wala huko tena katikati yetu. Magonjwa yameondoka, maana yako katika mwili wa Yesu aliyekubali kuyachukua magonjwa yetu na udhaifu wa kila aina. Nasi tunatembea katika uzima tele na afya tele. Tunatangaza afya sasa. Afya ya kanisa imeimarika, afya ya kanisa imeimarika, afya ya kanisa sasa. Tunatangaza afya ya kanisa katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji unaoendelea mahali hapa. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji kwenye viungo vyote. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji kwenye mifupa. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji kwenye mishipa. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji kwenye uti wa mgongo. Baba, asante.
asante kwa ajili ya uponyaji kwenye viungo vyote vya miili yetu. Baba vinapokea afya, Baba vinapokea uzima, Baba vinapokea uponyaji, Baba vinapokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kila udhaifu wa kila aina na magonjwa kila aina hayapo tena katikati yetu. Baba, tunatembea katika uzima na afya njema. Tunakili afya, tunakili ushindi, tunakili uponyaji, tunakili uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Rinaraba seke rebo shantara maseke, rikarabo shantara masakarabo shantara maseke. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho wa Bwana anasema kama kuna mtu ameingia hapa akiwa dhaifu, uponyaji wake ni kamilifu. Amina. Ni mzima katika jina la Yesu, ana afya tele. Amina. Na kama unaye ndugu ambaye ni mgonjwa yuko nyumbani, Roho Mtakatifu anasema tayari neno hili limeshafanya kazi huko. Ni mzima katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Hiyo imekuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa umeingia una mwili, kuna sehemu ulikuwa unauma, jicheki. Ni mzima na una afya tele. Amina. Hili neno ni kweli na ni amina, na Roho Mtakatifu amelithibitisha ya kwamba tuko wazima na tunaendelea kuwa na afya tele. Amen. Haleluya. Figo zangu, maini yangu, mapafu, tumbo langu, utumbo wangu, mkubwa na mdogo, ngozi yangu, macho yangu, mdomo wangu, pua na meno, uso wangu, na nywele zangu, kucha zangu, ulimi, koo, miguu na mikono yangu, yote imezamishwa kwenye damu ya Yesu. Viungo vyangu vyote nilivyovitaja viko salama, vimefunikwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Haleluya. Hapa hamna kiungo kilichosaulika. Amina. Hamna kiungo kilichofanya nini? Kilichosaulika. Tunarudi tena kuvifunika viungo hivi vyote katika ulinzi wa Kimungu. Baba, katika jina la Yesu ninavifunika viungo vyangu vyote, viungo vyangu vya ndani ambavyo ni figo, maini, mapafu, utumbo wangu, utumbo mkubwa na mdogo. Ninavifunika kwenye damu ya Yesu. Baba, ninafunika sasa viungo vyangu vyote vya nje, macho yangu, uso wangu, nywele zangu, kucha zangu, miguu yangu, mikono yangu, na viungo vyangu vyote ninavifunika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninatangaza kwamba viungo vyangu vyote viko salama katika jina la Yesu. Baba, ninayafunika magoti yangu, uti wangu wa mgongo, kiuno, bandama na viungo vyangu vyote ninavifunika kwa damu ya Yesu. Baba, kifua changu ninakifunika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nyayo za miguu yangu, nyayo za miguu yangu ninazifunika kwa damu ya Yesu. Mikono yangu na viwiko vyake ninavifunika kwa damu ya Yesu. Baba, shingo yangu na mabega yangu yote ninayazamisha kwenye damu ya Yesu. Kwenye damu ya Yesu. Baba, pingili zangu za kwenye mgongo, pingili zote ninazisamisha kwenye damu ya Yesu. Ninakiri sasa ulinzi wa Mungu kwenye viungo vyangu vyote. Kuanzia sasa ninatangaza ya kwamba viungo vyangu vyote viko salama,
viko salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Viungo vyangu vyote viko salama katika jina la Yesu. Vyote vimefunikwa na kuhifadhiwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Havina upungufu wala udhaifu tena katika jina la Yesu. Vyote ni vizima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna kitu nakumbushwa hapa. Wakati mimi na adui anaweza kaleta roho za ajali, amina, zikavunja miguu, zikavunja kiuno, zikavunja mgongo, amina, tunasimama kinyume na roho za ajali. Amina, tunasimama kinyume na roho za ajali. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza ya kwamba hakuna ajali, hakuna ajali iliyosababishwa na adui itakayevunja viungo vyangu kuanzia sasa. Ewe roho ya ajali, ewe roho ya ajali, ninakukamata, ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka kwenye mwili wangu, mwili wa watoto wangu, mwili wa mume wangu, mwili wa kanisa la Mungu. Huna mamlaka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pepo la ajali, pepo la ajali, toka ndani yetu, toka katikati yetu, toka katika jina la Yesu. Huna nafasi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila ajali ya kupangwa ninaipangua sasa, ninaipangua sasa, ninaipangua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ajali zote zinazoletwa mwisho wa mwaka tunazikamata, tunazikamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pepo la ajali, ewe pepo la ajali, toka katikati yetu, toka katikati ya kanisa, toka katikati yetu kuanzia sasa. Huna nafasi wala huna sehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaamini, tunaamini imekuwa, tunaamini imekuwa, tunaamini imekuwa. Tumshangilie Bwana kwa sababu imekuwa. Haleluya. Yaani nilipokuwa kwenye ile eneo nikakumbuka mwisho wa mwaka, unasikia kuna gari limedondosha, watu sita wamekufa. Watu wangapi wamekufa, amina? Si mnaisikia hiyo? Ikiwa mwisho wa mwaka, watu wanasema mwisho wa mwaka kuna kuwa na ajali. Lakini tumetangaza, amina, tumetangaza ajali haitatugusa. Na kama ajali itatokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hakuna kiungo chochote kitakachoathirika. Amina. Viungo vyetu vyote vitabaki viko salama. Haleluya. Katika ile eneo la viungo tutarudia tena, amina. Ni eneo ambalo la muhimu sana. Tutaomba pia viungo kwa ajili ya ndugu zetu na watoto wetu, amina. Tutaombea pia watoto wetu, lakini pia viungo vya watumishi wa Mungu, vyote vibaki viwe salama. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunavisogeza viungo vyao vya watumishi wa Mungu, tunavisogeza mbele zako Baba. Tunatangaza ya kwamba viungo vyao vyote viko salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maini yao, mapafu yao, utumbo mkubwa na mdogo, ngozi zao, macho yao, midomo yao, pua zao na meno yao, uso wao na nywele zao, zipo salama katika jina la Yesu. Baba, tunavizamisha viungo vyao vyote kwenye damu ya Yesu. Tunatangaza ya kwamba kucha za miguu yao, ulimi, koo, miguu na mikono yao ipo salama, ipo salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunavifunika viungo vya watoto wetu, tunavifunika sasa kwa damu ya Yesu. Tunatangaza
ya kwamba watoto wetu wapo salama katika jina la Yesu. Viungo vyao na ubongo wao upo salama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaendelea. Baba, asante kwa kuondoa udhaifu wote ndani yangu, ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya watoto wetu. Maana neno lako inasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajua ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Baba, asante kwa kuondoa udhaifu wote ndani yangu. Baba, asante kwa kutondolea ugonjwa wote na maradhi yote mabaya tuyajua ya Misri, na kuyaweka juu ya watuchukiao. Tena neno lako linasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Tena neno linasema maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yamenipata mimi. Haleluya. Haleluya. Baba, utukufu na heshima ni wako milele. Nguvu na utajiri vina wewe daima. Baba, utukufu na heshima ni vyako milele. Nguvu na utajiri vina wewe daima. Asante kwa siku ya leo na kunipa nguvu ya kuendelea na maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja hapa nilikuwa nimeliweka, amina, katika Matendo 17:28, amina. Tulikuwa tumesoma katikati ya wiki iliyopita, ambayo inasema kwamba kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Amina. Nilikuwa nataka ile andiko liko nimeguswa ndani yangu kwamba tumezungumza kwa habari ya udhaifu na maradhi ya kila aina, amina. Lakini tutembee katika ile andiko Matendo ya Mitume 17:28, ya kwamba ndani yake Yesu sisi tunaishi. Ndani yake Yesu sisi tunafanya, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Ili ni andiko ambalo linatupa ushindi, kwa maana kwamba kila udhaifu hautakuwa na nafasi tena, kwa sababu kitu kilichokuwa hai kinaishi. Kitu kilichokuwa hai kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekuwa dhaifu hawezi kwenda. Aliyekuwa dhaifu analala, make ni mnyonge, amina. Lakini ukijitambua kabisa kwamba ndani yake Yesu mimi ninaishi. Ndani yake Yesu mimi ninakwenda. Ndani yake Yesu mimi nina uhai. Maana yake kwamba automatic madhaifu na ugonjwa wa kila aina lazima akuachie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akuachie. Kwa hiyo maana yake tutakiri ile andiko, lakini liwe ni sehemu ya maombi yetu kwamba ninaishi ndani ya Yesu, ninatembea ndani ya Yesu, nina uhai ndani ya Yesu. Manake sina udhaifu, sina ugonjwa wa aina yote ile katika mwili wangu. Amina. Sema kwa jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba ndani yake Yesu. Ndani yake Yesu. Mimi Efrasia ninaishi. Ninaishi. Ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Ninakiri kwamba ndani yake Yesu mimi Efrasia ninaishi, ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Hivyo udhaifu na magonjwa ya kila aina hayana nafasi kwenye mwili wangu, kwa sababu mimi Efrasia ninaishi, ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Tumshangilie Bwana Yesu, amina. Haleluya. Haleluya. Makofi hayatoshi kwa ile neema ambayo mwametu. Haleluya. Yaani ukisoma ile andiko, yaani hata uhitaji tu mtu akuweke mkono kuombea. Amina. Amina. Yaani ukijisikia tu mahali fulani panauma, wewe sema tu mimi ninaishi, ninakwenda, nina uhai katika Kristo Yesu.
Hivi kipepo gani kitakachokaa kwenye mwili wako? Amina. Hivi udhaifu gani utakaoendea kwa kwenye mwili wako? Fikiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fikiria tu. Umeamka asubuhi goti linauma. Hivi ukimwambia ndani yangu mimi ninaishi ninakwenda. Hivi goti litauma tena? Litauma. Haleluya. Tuna ushindi katika jina la Yesu. Tuna ushindi. Tena sio kawaida. Amina. Yaani maombi atupeleke kwenye hatua nyingine. Yaani katika kiwango kingine. Sisi tuwe ni mabalozi hata kwa ajili ya wale ambao wako dhaifu tutawaambia wewe unaishi, unakwenda na una uhai. Kama umelala amka. Kilicholala maana yake kwamba ni kidhaifu kiinuke katika jina la Yesu. Basi kwa dakika hizi tuende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Katika hili neno tumshukuru Mungu katika yote ambayo Mungu amefanya siku ya leo na kuondoa udhaifu na maradhi ya kila aina. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante Baba. Asante kwa sababu ya neno hili Bwana. Baba tumekiri jioni ya leo ya kwamba tunaishi ndani ya Yesu Kristo. Ya kwamba katika Yesu Kristo tunao uhai. Katika Yesu Kristo tunao uzima. Katika Yesu Kristo tunatembea tukiwa na uhai, tukiwa na uzima. Baba ninakushukuru kwa sababu umetupa afya njema, umetupa uzima tele. Tuna afya njema sasa, tuna uzima tele sasa. Baba ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ya kwamba ninaishi katika Kristo Yesu na katika Kristo Yesu ninaenda na katika Kristo Yesu nina uhai. Baba ninasema asante. Ninakushukuru kwa ajili ya afya kanisa. Ninakushukuru kwa sababu umeondoa udhaifu wetu, umeondoa magonjwa yote. Umesema katika neno lako ya kwamba magonjwa yote ya Misri ya kwamba utaweka juu yetu. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Umetuahidi kwa neno lako ya kwamba utatuondolea ugonjwa wote wala utatia yote maradhi yote mabaya ya Misri. Tunakiri jioni ya leo ya kwamba tunao ushindi katika jina la Yesu. Tunao uzima tele. Tunayo afya njema. Ndani ya Yesu tunaishi. Ndani ya Yesu tunatembea. Ndani ya Yesu tuna uhai. Tunakiri ushindi katika jina la Yesu. Tunakiri afya njema. Tunakiri ya kwamba magonjwa hayana nafasi tena kwenye miili yetu. Hayana nafasi kwenye viungo vyetu. Magonjwa ya kila aina na sumu za kila aina hazitaupata mwili wetu na mishipa ya kupasuka na kila aina ya udhaifu hauna nafasi tena ndani yetu, kwa sababu ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tuna uzima, ndani ya Yesu tuna ushindi, ndani ya Yesu tuna uponyaji, ndani ya Yesu tuna afya, ndani ya Yesu tuna uzima, ndani ya Yesu tuna ushindi. Tunakiri afya njema. Tunasema asante Baba kwa sababu ya afya njema, kwa sababu ya uzima tele, kwa sababu umetupa afya tele, kwa sababu umetupa uzima tele. Tunashangilia sasa, tunakuinulia sifa sasa. Tunakushangilia sasa. Tunakushangilia Bwana Yesu. Pokea sifa zetu jioni ya leo. Tunakupigia kelele jioni ya leo. Pokea sifa zetu jioni ya leo. Maana umetupa uzima, maana umetupa afya njema. Baba tunakushangilia. Baba tunakupigia kelele za shangwe. Tunakushangilia jioni ya leo. Tunapiga kelele. Tunapiga kelele za shangwe kwa sababu umetupa uzima, umetupa afya njema. Baba asante. Asante kwa afya ya kanisa. Asante kwa watoto wa Mungu. Tunatembea katika afya njema. Tunatembea katika uzima. Kanisa lina afya njema. Watumishi wa Mungu wana afya njema. Tunatembea katika ushindi. Tunatembea katika afya. Tunakiri uzima. Tunakiri uponyaji. Baba tunakushangilia. Tunapiga kelele za shangwe. Unawe peke yako Baba. Tunakusifu jioni ya leo. Tunakushangilia Baba. Maana umetupa ushindi. Umetupa uzima tele. Umetupa afya njema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe, oh, shangwe nasema hallelujah, oh, shangwe nasema hallelujah. Shangwe, shangwe kwa Baba. Haleluya. Shangwe. Haleluya. Oh, shangwe kwa Yesu. Haleluya.
Shangwe twa imba. Hallelujah. Oh, ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Oh, shangwe nasema. Hallelujah. Shangwe. Shangwe kwa Yesu. Alleluia. Shangwe. Alleluia. Shangwe kwa Baba. Shangwe, shangwe. Alleluia. Shangwe kwa Yesu. Alleluia. Shangwe, shangwe. Alleluia. Oh, Yesu ni mzuri. Mwambie asante. Yesu ni mzuri. Mwambie asante. Hallelujah, piga makofi mengi, hallelujah. Hallelujah. Jamani, Yesu ni mzuri, amina. Yesu ni mzuri. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu, amina. Hallelujah. Basi, kwa nafasi hii nzuri, nimkaribishe mama mchungaji Stanford. Amina, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumefika mwisho, lakini neno langu jioni ya leo ambalo Mungu ametupa jioni ya leo, Matendo ya Mitume 17:28. Ndani ya Yesu ninaishi. Ndani ya Yesu ninakwenda. Ukiwa unaoga unasema ndani ya Yesu ninaishi. Ndani ya Yesu ninakwenda. Ndani ya Yesu nina uhai. Amina. Hivi ni kazi kusema hivyo? Sio kazi. Kama tunaweza kunywa vidonge tulivyopewa na daktari hospitali, amina, dozi mara tatu kutwa, mara tatu asubuhi, mchana, jioni, hatuwezi kushinda kukiri ile andiko. Amina. Ndani ya Yesu ninaishi, ndani ya Yesu ninakwenda. Ndani ya Yesu nina uhai. Amina. Ukiwa uko kwenye daladala unakii ndani ya Yesu ninaishi, ndani ya Yesu ninakwenda, ndani ya Yesu nina uhai. Unaweza kufikia kwamba unaongea tu kama nani, lakini lile andiko linafanya kazi. Amina. Viungo vyetu vyote vitabaki salama. Karibu mtumishi wangu. Amina. Mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wangu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni hii mfalme. Tumeona mkono wako, tumeona wema wako, jinsi ulivyokuwa pamoja nasi tangu tulipoanza maombi haya mpaka wakati huu mfalme. Tunakushukuru kwa kuwa tunao ujasiri ya kwamba tunapoleta hoja zetu mbele zako, Baba, wewe umesikia na tayari umeshajibu. Na kwa sababu hiyo tunao ujasiri wa kuja tena mbele zako, maana tunajua ya kwamba wewe ni Baba unayesikia watoto wako. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa haya ambayo tumeleta mbele zako mfalme. Ninakushukuru pia kwa neno lako la ushindi, umetukumbusha jioni ya leo ya kwamba ndani yako tunao uzima, ndani yako tunao uhai wetu, na ndani yako tunasonga mbele. Tunatambua ya kwamba kitu ambacho hakina uhai hakiwezi kusonga mbele. Lakini kinyume chake ni sahihi, ya kwamba kwa sababu tunao uhai tunasonga mbele. Tunaondoka hapa tukiwa na nguvu zetu, tunaondoka hapa tukiwa wajasiri, kwa kuwa Bwana tunalo neno la uzima ambalo kwa hilo haliwezi kurudi bure mpaka limetimiza makusudi ya kile ambacho umelituma kwalo. Ninasema asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tukikuhitaji tena kwa ajili ya kesho, endelea kututia nguvu Baba. Endelea kutuwezesha tena tunapokusanyika mahali hapa. Watie nguvu hata wale ambao wako kule hawajaweza kufika mahali hapa. Baba, unatazama umoja wetu, wewe unajibu sawa sawa na mapenzi yako. Ninasema asante Baba, nikitukuza jina lako jioni hii ya leo, na kuweka yote mikononi mwako na familia zetu, kwa kuwa ziko salama, ninalibariki jina lako katika